Sisi lengo letu ni kufikia mwananchi wa kawaida, kwa sababu hapo ndio uzito huko, tuombe kura direct kutoka kwa mwananchi wa kawaida. Tuko sawa na hiyo? Tuko sawa na hiyo? Kwa hivyo sisi tunasema kwamba hatutaki mtu yeyote atuchagulie kiongozi katika Kenya hii. Tunataka wananchi wenyewe, vile Matiba alisema, let the people decide. Jambo la pili, mimi nataka niseme kwamba ukweli wa mambo, mzee wetu Tinga alikuwa na umaarufu, lakini sasa hii Azimio imekuwa muradi wa watu wachache kule nyumbani. Hii ni project. Na ukweli wa mambo ni kwamba President Uhuru ndio patron wa Azimio. Yeye ndio patron. Sema patron. Yeye ndio patron. Sasa patron anachukua, anaweka Tinga awe hapo. Alafu tena nataka achagulie Tinga deputy wake. Alafu yeye abaki kama kule DRC, kule Congo. Yani Kabila alitoka, lakini akakuwa kama chairman wa sehemu hiyo. Na kuna President Tshisekedi. Sasa sisi tunajiuliza, kama Uhuru amemaliza miaka yake 5 round ya kwanza, akasaidiwa round ya pili, amemaliza miaka yake, imebaki miezi michache. Sasa si yeye awache wa Kenya waamue ni nani atakuwa president? Yeye anataka ajili kukua president kwa mlango ya nyuma. Mnakubali hiyo? Hebu nione wale wamekataa katakata. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka tusimame imara. Na tumeungana, Kenya Kwanza imeleta UDA pamoja, ikiongozwa na Deputy President William Samoei Ruto.